moja la wazi wazi kabisa ambalo mimi nasema, rafiki zetu wanasema, lakini hata maadui zetu wanakiri, kazi moja ambayo imefanywa vizuri sana Tanzania labda kuliko nyingine yote ni kufuta ujinga. Nasema hiyo hata maadui zetu, hata wanapotukashifu namna gani, watakashifu alafu baadaye wanarudi hapa, lakini wanasema wajinga hao bwana, jambo moja wamefanya katika nchi yao katika nchi yao ni kufuta ujinga. Hilo wanatusifu, hawawezi. Na hiyo ni sifa ambayo naipokea, lakini ni sifa yenu walimu.